Kwa majina naitwa Danco, ama Danco Frames, ama Danco Arts, ama graphic designer na anauza frames, photo frames. So mimi nilizaliwa Nairobi, Huruma. So nika join primary, Daima Primary School. Nikamaliza 2008. So after kumaliza primary, nika join high school. Nilijoin 2010 mpaka 2013. So venye nilimaliza high school, nika join campus, BIFA, Buruburu Institute of Fine Arts. Hapo sasa nili pursue graphic design. So after pursue graphic design, nika graduate 2019. Nilimaliza 2018, but nika graduate 2019. So after graduate, nilikuwa graphic designer sasa. So after hapo, mi nilikuwa artist, visual artist. So venye nilikuwa na chora, portraits za wase, nikisell. Nilikuwa nafanya zangu, nilikuwa tu ile online, tuseme freelancing. Unachora, alafu unauzia watu. Alafu venye niliendelea tu, nika expand, sasa nikaingia story ya frame. Unajua saa frame na art inaingiana juu. Ukichora picha, lazima uweke frame ya mtu. So venye niliendelea art after 2020, venye corona iliingia. So unajua art haikujipa venye ilikuwa. So ulikuwa unapata client moja kwa wiki, kuna sata kwa mwezi unapata client moja. So venye nikachora the Pluto, nikamchora akachukua, ilikuwa maselebu nilikuwa nachora, tuseme ile kujimarket au kwa na buy, but mtu akitoa something kidogo nilikuwa na appreciate. So venye nilichora the Pluto, akachukua art akanunua plus frame. So hapo ndo idea ya frames ilitoka. So akalipia, tuseme alilipia, ilikuwa 500 wakati huo. Bado sasa hata 3 ni 500, but niliongeza 50 sasa ni 550. So hapo sasa ndio idea frames ilitoka after corona. So venye ilikuwa picha za art sana sana. So nika realize kumbe naweza uza frame peke yake. So frame nilikuwa naweka picha za art. Juu hizi deliver art peke yake bila frame. So venye nilikuwa nachora, nika realize kumbe frame unaweza weka other pieces kama ya photography, za line art, hizo bedroom decors na hiyo kila kitu. So biz ilianza, nilikuwa nauza plain peke yake saa kwanza. After kuchora, venye nilianza kuuza frame ilikuwa plain. Nilikuwa nauza kama ni A5 ni plain, A4 mtu anaenda kujiekea. So after some time watu wakaniambia, hii frame unaweza niwekea picha, unaweza niwekea anything, unaweza weka picha yangu hapa. Sasa hapo unajua sasa mimi ni graphic designer, najua sizes, najua place naweza print. Sasa hapo sasa nikaendelea sasa kuweka picha kwa frame. But sasa frame ilikuwa plain saa kwanza. Nilikuwa najimarket kwa social media kama Facebook, Instagram na YouTube. But first of client wa kwanza mwenye alini expose sasa alikuwa anaitwa Zach Daniel. So venye nilikuwa nauza plain, sasa akasema hey, kumbe unaweza kuweka hapo kwa YouTube. So hapo sasa ndo watu sasa ndo nika get my breakthrough, ndo ikakuwa sasa. Ndo sasa nikaanza kupata more client. So venye nilipata more client, nilikuwa nauza kwa nyumba ile unaleta frame nilikuwa na fundi wangu ananitengenezea frame. So akinitengenezea, naleta kwa nyumba, alafu naanza kufanya delivery. So mimi nilikuwa designer, delivery, nilikuwa kila kitu. So venye nilikuwa nauza plain, nika realize kumbe unaweza weka picha za watu. Sasa hapo ilibidi sasa naenda kuprint tao na kuja kuweka kwa nyumba niki deliver. So venye nilikuwa sasa photographer, sasa nikaanza kuexpand. Sasa photographer wanataka kuweka picha zao, nilikuwa nafanya kwa nyumba sasa niki deliver. Sasa sikuwa na meet target wote, nilikuwa na lose client wengine. So ulikuwa na deliver, mtu ako ngong na mwingine ako thika. Sasa uwezi balance hapo. So nilikuwa na lose other client. So nikakuwa na hiyo idea ya shelf life. Hiyo shelf, kuweka shelf. But nikaona ya shelf tena ni expensive. So nikaongea, kuna neighbor tu hapo alikuwa anafanya nail support hao. So akaniambia kuna nafasi hapo. So client akikuja kama nimeenda gong huko town ama thika, as in kuna mwenye anaweza kuja hapo kupik kwa town, inakuwa easy.
So after hapo kwa shelf hapo venye alinipea nafasi nikachanga changa ile kuweka some capital. Unajua lazima uchange, tuseme kama unapata kama tao unatumia it so 200 unaweka mali hivyo tu pole pole. After some few months sasa nikakuwa na biashara yangu ya kwanza Imenti House. Sasa venye nilingia Imenti House nikakuwa na nilikuwa na best yangu mwenye tulikuwa na tulikuwa Huruma pamoja church. So venye tulikuwa pamoja nikamwambia maybe tunaweza join, tunaweza partner. Tuseme wewe unakaa kwa shop, mimi nafanya delivery. So venye alikuwa kwa shop, alikuwa ananisaidia client akikuja, so akitaka frame mimi naleta kwa shop, yeah, anafanya sales. So nikamfunza venye anaweza weka picha kwa frame. So hapo Imenti, sasa Imenti ilikuwa easier, so sikuwa na lose most of the client. So yeye alikuwa anafanya kuweka picha kwa frame. Na mimi sasa nilikuwa designer na delivery. So after kukaa hapo kwa Imenti, nikarele sasa biashara pia inaanza ku-expand, inaendelea. So client wanakuwa wengi, Imenti, ni, unajua shop ni kadogo. So hatuwezi, tulikuwa tunapata tuseme watu wawili, watatu. Sasa tukaanza kupata more than 10 to 20 people. Sasa venye watu walianza kuwa wengi, unapata maniba pia. Unajua saa watu watasimama hapo kwa biashara za watu. Mtu anaona, mbona watu wamejazana hapo. Unajua sasa ina, ilikuwa inaleta siasa ingine pia. So tukafikiria another idea ni kuenda kwa shop ingine in times two. So hapo tukaenda Veteran House. So Veteran House unajua sasa shop ni kubwa. Ni the same business but lazima utaongeza mtu mmoja. So kitu nika realize kwa Veteran, watu wakikuwa wengi, ukienda delivery moja, ingine ita miss. So ikabidi sasa nitafute mtu wa delivery. Sasa kuna mwenye tulipartner na yeye, delivery guy, best yangu, akaniambia yeye atafanya delivery. Mimi nikifanya delivery zingine pia anafanya side nyingine. Unaweza pata mtu kwa side nyingine, yeye anaenda hiyo side. Kama yeye ako Thika, mimi naenda Ngong. Sasa hapo kwa delivery tukaongeza mtu. So tuka realize unajua shop ikikuwa kubwa tutataka msee wa kuweka record, mtu wa usafi. So hapo tukatafuta msichana. So kwa Veteran tukakaa after tuseme 1 year. Tuka realize tumeanza ku gain more client. Sasa unajua advertising mostly ilikuwa kwa tulianza na Facebook. Tulianza na YouTube, alafu tulianza Facebook, YouTube, alafu Instagram. Alafu sasa TikTok ikatoka sasa. So Instagram tulikuwa tunajimarket sana sana kwa Nairobi Gossip juu walikuwa natu advertise hapo kwa Instagram story, so ina expand, watu wengi wanaanza kukuja. So hapo Veteran tukapata sasa watu kadhaa. So Veteran tulipata most of the client hapo through Nairobi Gossip na ma bloggers sana sana YouTube. Unajua sasa mtu ukimuuzia frame atataka aende aambie au post kwa Instagram story yake kila mahali. So hapo Veteran space ilikuwa poa, tukaendelea kuexpand pia. Veteran tulikaa almost 1 year. So kukaa almost 1 year, so neighbors wakaona, ma client wanajaa kwa mlango yangu pia. Sasa unajua sasa inaweza, ukiwa na client wengi, neighbors wata feel, watasema ma client, una need kuexpand tu, unajua unajiambia una need kuexpand. So after hapo sasa ndo tukajoin hii sasa shop yenye tuko sasa inaitwa The Bazaar. Sasa hapo inabidi sasa unaongeza more employees. Sasa nikakuwa na designer, nikakuwa na secretary. Unajua sasa kuna designer sasa, so mimi na purpose yangu sasa ilikuwa kufanya marketing peke yake. So ukitaka frame kama hizi utapata kwa shop yetu iko ni The Bazaar Dark Floor Shop C5. Ndio maana unanipata kwa social media zote. So nikakuwa marketer peke yake. Nilikuwa nafanya na mwenye tulikuwa kwa shop. Ukiangalia video za kitambo utapata huyo best mwenye tuko naye anaitwa Jerry. Tulikuwa tunasaidiana kwa marketing. So nikamwambia wewe shika ukuweka manager kwa shop, kama siko mimi nafanya marketing nikitafuta most of the client.
Saa kwanza venye tulikuwa tunaanza kujipromote Facebook. Unapata, ulikuwa unapata client wawili, watatu. So ulikuwa unaona ni kama IGP. So ni ile unaendelea tu. Saa kwanza ulikuwa unaweka 100 bob per day kwa advert. Unapata client wawili, watatu. So unajua saa kwanza unaweza give up. But ukiendelea tu ile una give, tuseme ile unajipea tu chance. Hope as in itajipa. Tuseme tu unaendelea tu kujimarket. Sasa kumbe sikuwa realize unaweza jimarket everywhere. Unajua ukimarket Facebook unaona ingia unaingia Instagram. Kama Instagram haijipi unaingia TikTok, any social media platform, hata YouTube. Saa kwanza itakuwa challenging. Kabla upate watu saa, most of watu wananisaidia ni referrals. Most of the referrals ndo wananisaidia juu. Mtu akichukua frame na kutaga po Instagram. Ina expand, ina songa. Hapa ni Danco Frames. Tuna take a short break. We will be right back. Hapa ni Danco Frames. Welcome back. So kwa social media ni Danco Frames kila mahali, Facebook, Instagram, TikTok, na namba ya simu ni 0746644841. Alafu shop yetu iko kwa The Bazaar, that floor, shop C5 along my avenue. So all are welcome kuja kuchukua frames zetu hapo. So tuseme business yetu ni about online. So inaanza kwa WhatsApp. Tuseme for example, client amemake order kwa Facebook ama Instagram ama TikTok. So first communication ata ni inbox hapo kwa Instagram ama TikTok ama Facebook. So tunampeanga namba ya WhatsApp. So akiingia kwa WhatsApp, so ata contact mwenye ako na simu hapo, one of my staff member. Tuko na staff member, so yeye ndo ana run your WhatsApp. So aki run your WhatsApp, aki make order, unajua order zetu zote zinamekiwa kwa WhatsApp juu. Unajua sasa wezi make kwa Facebook, Instagram at the same time, zingine inaweza potea. So wanapea graphic designer job sasa. Tuseme kama akisha make order kwa WhatsApp, so next inaenda kwa, tuko na staff, sasa mwenye ana control WhatsApp, yeye ana deal na accounting na kila kitu. So after kwa hiyo account inaenda kwa graphic designer. So yeye akipewa kazi, client amemake order kama ya bedroom deka ama ya toilet. Sasa graphic designer ndo ana design sasa in size of A5, A4 ama size yenye anataka. Sasa kwa graphic designer yeye anakaa na design yoyote. So after kwa so hao design, tuko na designer wawili. So akidesign inaenda kwa printer. Sasa ikiprintiwa, so tuko na watu wenye wanaleta, delivery guys. So wanaenda kuleta print, alafu inakuja kuwekwa kwa frame. Sasa tuko na watu wawili wenye wanaweka frame. So ikitoka kwa printing, inakuja inawekwa kwa frame sasa. Frame tunaletanga kama iko plain. Inaanga picha ndani, so inakamingi kama iko plain, so sisi tunajiwekea picha. So ikisha printiwa, tuko na watu wanaweka, watu wawili wanaweka hizo picha of your choice, kama ama ni picha yako ama picha ya deka au wase wawili wanaweka. So after hapo tuko na manager sasa wenye wanawa control kuhakikisha print zimewekwa, kila kitu imefanya according to the order. So purpose ya manager tu ni kwa control kila kitu, kila print imeprintiwa, frame imewekwa, kila kitu imefanyika kwa wakati. So yeah, ata ensure sasa client akitaka kitu kama delivery sasa, hapo tuko na watu wa installation na delivery. So client tunawaambia kama anataka kuchukua kwa shop ama delivery ama afanye installation. So mtu wa delivery tuko na mtu wa installation pia. Sasa anafanya delivery akafanya installation. Sisi tunafanyanga delivery across the country, hata Mombasa, hata outside. Kuna client tushaifanyia kwa Tanzania. Pia Tanzania, hata outside the country, but outside the country inaendanga sana sana frame itakangi vitu bulky,
But kuna venye inapimwa outside the country. But sana sana tumepata within East Africa, within Kenya na tuseme East Africa moja moja hivyo. Also pricing F5. Unajua sasa F5 inakuanga so moja. Unajua wasu wengi wanachinduanga frame ya so moja inakuanga gani. Ni inakuanga F5 the smallest. Yo size ya exercise book. Ile book ya watu indo inakuanga F5. Sasa kama iko plain ni so. Kitambo tulikuwa tunauzanga plain. But sasa tukaongeza print ndani ndo inakuwa 150. So F5 ni 150 kama iko na picture. F4 kama ni plain ni 250. But ukiwekwa picha inakuwa 350. Inaenda sasa A3 ni plain ni 550, but ukiwekwa picha ni 650. So inaendelea A2 ikiendelea ikiexpand baka A0. So A2 ni 1150, ukiwekwa picha unaongeza 500. A2 unajua ni inaprintiwa kwa large format. So unaongeza 500. Sasa itakuwa 1650. Tuko na A1, hiyo ni 2350, but ukiongezewa picha hiyo ni 1000, sasa hii itakuwa 3350. Sasa the largest yenye tuko nayo ni A0. Say zero ni 4750. But ukiwekwa picha unaongeza 2K itakuwa 6750. Alafu sasa tuko na photo mount kuanzia A5. Yoni, sasa photo mount inakujanga kama iko na picha. Msaa JK. Kama ni A5 ni 3000, kama ni A4 ni 500, kama ni A3 ni 800, A2 ni 1800. A1 ni 3500, alafu A0 ni 7500. Hiyo ni pricing za frames zenye tuko nazo sana sana. So tunadilingi na wooden, imported, kuna magogo. Zote sasa iko na price tofauti. Iko na tuko na variety za frames zenye tuko nazo. Tuko na mount, ile ni kuna A2 hapa. A2 ni 1800 kama iko na picture. A1 kama iko na picture ni 3500. Tuko na gold, ini A2. Sisi tunakuanga na fundi wetu. So inalingana tunayofanyanga na tuzianga kama iko wholesale. Sasa kituzianga wholesale, so kuna price tunaongeza pia sisi. So frame tunaekanga so kulingana na hiyo mbao tunatumianga mbao inaitwa Cypress. So kuna hii frame nyingine ni magogo. So bei inakuwa tofauti. Inalingana na mbao yenye unaunda. So kufika hiyo so moja, tumefanya hesabu, ikaingiana profit ni 50%. Unajua, si tunanuanga, tunauzanga, sisi ni wholesaler, so tukuna fundi wetu. So frame inatokanga from the, si tunatoka from the scratch. Tukuna fundi mwenye analeta hiyo mbao, timborua, anakuja, anaunda, kila kitu. So kiyo inabayua place ingine. So surprising A5, sasa tukakama up, ikakuwa hiyo so. So the price imekuwa since kitambo. Wooden tume maintain hivyo. Tulipata some of the complain wakisema hatujui kuweka frame ni mzito. Mtu amechukua A0 ni kubwa, kuweka kwa ukuta inakuwa ngumu. So hapo idea ya photo installation ikakuja. Tuka try out moja moja. Hapo ndo ikajipa sasa photo installation. Hiyo kupanga, mtu anataka design kama ya mtu fulani anakuja kuwekewa. Kupata client moja kwa, tuseme hata kwa mwezi. Unajua mtu anaweza give up aseme hii biashara ni kama ni waste of time. So ni ile tu unajipa. Sasa ni ile tu unakuwa tu consistent tu kwa biashara yako. So challenge nyingine ni watu wanasemanga online scam. Mtu anaona ni kama utakula pesa yake. Most of the client anadhaninga ati ni scam. Ama nitatoa pesa alafu mkose kudeliver ama vitu kama hizo. Venye ilikuwa online ilikuwa ngumu. Kama una shop inakuanga, hiyo inakuanga challenging kwa online. So venye tuko na physical shop, at least mtu anaweza sema nyinyi scam, at least mtu anaweza kuja apick kwa shop ama inakuwa delivered. Unajua sasa hiyo deal ya scam sasa ili tulisolve kama tuko na shop. Unajua venye tulikuwa na online, so hapo tulikuwa na hiyo cases sana. Most of the client wanasemanga mko rude, kuongea, unajua hatujuangi client anataka nini. So saa kwanza hiyo ndio ilikuwa challenge yangu. Unajua mimi venye unaongelesha client, si kumbe client anataka kubembelezwa. So unajua sasa mtu anataka kubembelezwa, nikaona ukisema hii anaona sijui muongea aje. So ndio maana nikaleta DM hapo, at least wanaweza elewana. Unajua DM sauti yake iko soft. So mwanaume unajua mtabishana tu kitu kidogo ama uprint picha ikose kutoka ile kala anataka. Client atazusha sana kelele. Love challenge ingine ni hiyo
time. Mtu amekupea frame kama kama 100 na anataka the following day. So unajua sasa unamwambia siku tano anaona ni mingi. So hiyo challenge ya time pia. Mtu anataka frame kwa haraka na iwezi hiyo unrealistic deadline. So hizo ni ma challenge yenye tumepata sana kwa biashara zetu. Hiyo ni kitu yenye nilianza kwa from scratch. So ni biashara yenye inaitegemea sana. So lazima nikuwe consistent kwa biashara. Lazima ni follow up, kila kitu inaendelea. So tuseme most of the challenges inafanya tuna grow. Unajua most of the clients tuseme wakicomplain, wanasema tumejaa hapa sana, mna hii nafasi ni ndogo, unabidi unaexpand, unaongeza kiti. Ama mtu anasema kama unaweza ongeza editing, tuseme mtu amekuja na picha yake unaongeza anything, unaongeza tu new idea. Unajua most complaints za client inafanya una expand sana sana. Mtu akisema hata hiyo installation ni client alisema hii picha ni mzito, siwezi beba, unakaa na for watu wa installation. Ama delivery, mtu anaona siwezi fika town, sasa una kumbe tunatafuta mtu wa delivery. Tuseme tu hiyo challenge, hiyo complaint kidogo za client inafanya tuna grow. Mtu akisema mko rude nyinyi, mnajua sasa venye tunaongelesha madem, si venye dem na dem wanaongea. So hapo sasa inafanya tuna expand kwa biashara zetu. Hapa ni Danco Films na tunauza wooden calendar. So tuko na hii ya varnish, hii ni 500 peke yake. Tuko na hii ya black, 500 peke yake. Na tuko na hii ya white, ni 500 peke yake. Hapa ni Danco Films na tunauza beto. So kama hii hourglass, in 1 hour exactly, ni 4,500 only. Unajua watu wengi wako na passion but wa realizing passion yao ni nini. So ukiingia kwa biashara inakuanga na a lot of challenges. Kwanza inakuanga na a lot of circumstances. Kuna challenges. Kwanza saa kwanza inaweza kuwa na hiyo unaweza kosa client. But ukiendelea ukiexpand, na kitu naweza waeleza, biashara lazima ianze chini ikienda juu. Hakunanga biashara inaanzanga juu ikienda, lazima uanze online, ufungue shop ukiexpand hivyo. Hata shop, mtu uanzanga na shop canteen, anaenda mini supermarket, anaenda supermarket, then anafungua mall. Hata ukirealize most of the billionaire story yao walianzanga chini. Apple walianza na garage, wakaendelea wako na shop yao. Google walianza na garage wote. Hakunanga ukidiscover biashara zote zilianza chini. So mtu asi give up kwa enye anafanya, asi give up, ajitie moyo. Seme kama akona biz, sana sana anafaa kuwa na savings. Ukiwa na saving, kama ni biashara yako unapata profit seme ya 10k, unatumia kitu kama 8K, 2K unaeka, ukiexpand. Tuseme mbeleni unajua wezi jua utakuwa na shida ya rent ama anything inaweza tokea. So hiyo ndio itakusaidia. Tuseme usi give up kwa biashara. Biashara yote inakuanga process. Hakunanga biashara ati inaanzanga juu, ama mtu anakuambia hii biashara haiwezi. Wewe tuendelea, usisikize kitu anasema. Hata mimi nilianza frame, watu walikuwa wananiambia hii ni kama una waste time. Anasema competition iko huko juu, wewe ni kama unapoteza tu muda, wewe enda fanya kazi ingine. So mtu asi give up, usisikie watu venye anasema, wewe tu fanya biashara tu yako. Kila kitu itajipa, unakuwa tu consistent kwa kitu unafanya. Kama hii jipi, jaribu hii. Mimi nilianza na art, but frame nilirealize later. Nilikuwa tena YouTuber. So ulipata moja ndo ikajipa sasa hapo. Unajaribu many things. Kama unauza kiatu, uza nguo, jaribu vyombo, anything else. Kuna moja tu itajipa tu hapo. Sasa mimi ningeamua ni art, maybe hata sasa maybe singekuwa mali niko hapa sasa. So jaribu any kind of things. Kuna moja itajipa hapo.